yangu nakumbuka. Wakati wanakumbuka. Akasema mimi nataka kustaafu. Sitaki kuonangana na hii kazi. Nataka nimwache hii kazi kwa sababu vile nimefanya hii kazi, nimefanya kazi miaka mingi. Ningelikuwa nimenunua mashamba, ningelikuwa na biashara kubwa hapa Bungoma, lakini kwa sababu ya hii kazi nataka nipumzike. Nimefanya mtu. Watu walifanya nini kama mtu alikuwepo? Kuna mtu alikuwepo kweli? Tulikuwa. Kama mtu alikuwepo aniambie kile aliona hapo watu wafanye. Waliinua mikono kumbe hawakuwepo. Yes mama, wewe ndio ulikuwepo. Wacha nikupe hii mama ongee ndio hiyo kazi ya mnyasa wa siku. Watu walikataa, wakakataa kabisa na kwamba haiwezekani. Baada ya hiyo, waliomba ya kwamba akubali aendelee na kazi ya Mungu ili wakapate kubarikiwa na kuinuliwa. Waliomba aendelee. Na kabla ya maombi kuna kitu kingine. Baada ya hiyo mambo, watu walipokuwa wanawaambia sasa muombe, watu waliomba maombi gani? Kirea mimi nilikuwa kila ambacho kilifanyika mahali pale watu wengi walijawa na huzuni